which is Africa's conscience. Yes. Now we want to promote green energy in Africa. Yes. We also want to talk about the funding of infrastructure projects in the continent. Yes. The opportunities that are available. Yeah. The constraints. How we think that Africa deserves to be supported by the North so that we can be able to. Kiongozi wa Azimio la Umoja ambaye pia ni kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, mtazamaji, siku ya leo amekutana na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto huko nchi. Tunafahamu kwamba Raila Odinga amekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wamealikwa kuhudhuria mkutano ambao ulikuwa unafanyika huko Egypt, na habari ambayo ilitokea asubuhi ni kwamba Rais wa Egypt ndio aliweza kumkaribisha kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, na sasa amekutana na Rais William Samoei Ruto huko Egypt. Wanaongelea kuhusu climate change ambayo inaendelea kuathiri sehemu